wajani tumuone malingo yake bingili bingili bali mpaka chini kuninge bayo yo uninge bayo yo uninge bayo yo uninge bayo yo tunamtaka kaka Yusu aingie wajani tumuone malingo yake bingili bingili mpaka chini bayo yo uninge bayo yo Bayoyo ulinge bayoyo Unawataka watu wote waone malingo yako Bingili bingili mpaka chini Bingili mpaka chini Limba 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 ni cha munani Gaya gaya ni cha vitano Kumitikila tunayusito yumbe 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 Nimungavale mumumba magalile Tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina anaitwa Sister Sarah Deogratius. Daktari mkuu wa hospitali yetu ya Kardinali Rugambwa ambayo inamilikiwa na Jimbo Katoliki la Dar es Salaam. Hospitali yetu hii tunamshukuru Mungu kwamba tunatoa huduma mbalimbali za afya. Ikiwemo huduma za mama na mtoto. Huduma za magonjwa ya nje, huduma za upasuaji, kwa kuwa tumejaliwa, maana nasema ni majaliwa ya Mwenyezi Mungu, kuwa na madaktari bingwa mbalimbali. Kwa hivyo tunajivunia kwamba hospitali yetu inatoa huduma nzuri, tunajitahidi kadiri tunavyoweza, ili wagonjwa wanaofika kwetu, si tu kupata huduma za matibabu, lakini pia waende na faraja na imani ya kupona katika maisha yao. Gaya gaya ni cha vitano Kumitikila tunayusito yumbe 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 Mungu kwamba nimepata nafasi ya kumzungumzia Daktari wetu mpendwa Dr. Yusto Gikanka ambaye ni kati ya wafanyakazi wetu wanaofanya kazi katika hospitali yetu ya Kardinali Rugambwa Ni daktari ambaye ni wa mfano Tunamshukuru Mungu kuwa na Daktari Yusto Gikanka katika mazingira yetu. Ni muda wa miaka 7 sasa tangu alipoanza kazi katika hospitali yetu. Amekuwa akijituma, akifanya vizuri, akitumia muda wake wa ziada katika kufanya kazi, kuwahudumia wagonjwa kwa moyo. Kwa hivyo nimeona ni vyema nizungumze japo kwa ufupi juu ya huduma anayoitoa katika hospitali yetu, namna anavyoshirikiana na wenzake katika idara mbalimbali. Na hivyo tunaungana naye katika jambo hili ambalo analiadhimisha yeye pamoja na mke wake Catherine. Nina furaha kubwa kupata nafasi ya kuzungumzia maadhimisho ya jubilei ya ndoa ya Dr. Yusto Gikanka pamoja na Catherine. Kwa niaba ya uongozi wa hospitali ya Kardinali Rugambwa pamoja na wafanyakazi wote, tunayo furaha kumpongeza sana Dr. Gikanka pamoja na Catherine kwa kutimiza miaka 50 ya ndoa. Jubilei ni furaha. Jubilei ni kumshukuru Mungu. Jubilei ni shukrani kwa yote ambayo amewajalia katika maisha yao ya ndoa miaka 50. Kuna watu wanashindwa miaka 2, wanashindwa mwezi tu wanashindwa. Kwa hivyo sisi kama wafanyakazi tumeona ni furaha kubwa katika mazingira yetu kuona kwamba mwenzetu Dr. Gikanka pamoja na mwenzake Catherine wanatoa muda wao kumshukuru Mungu kwa yote ambayo amewajalia katika maisha yao. Na hii inatupa picha kwamba maisha yao ya ndoa yamekuwa ya furaha na amani. Na ndio maana wakawaza jambo la kumshukuru Mungu. Na si kumshukuru Mungu peke yao, wameshirikisha watu mbalimbali. Jamii inayowazunguka, familia yao, marafiki na wote ambao wana mapenzi mema juu ya maisha yao. Kwa hivyo tumeliona ni jambo la pekee sana. Na hii iwape hamasa wote walio katika maisha ya ndoa.
kwamba inawezekana. Inawezekana kabisa kuishi na mwenzako kwa amani, kwa furaha, ili siku moja yule mwenye miaka miwili, mwenye miaka mitatu, mmoja wawe na matumaini kwamba kuna siku atafikisha miaka 50 wakiwa wenye furaha na amani katika maisha yao. Kwa hivyo Mr. Gikanka, Dr. Gikanka na Catherine, hongereni sana. Si wote wanaweza kufikia hatua hii wakiwa na furaha katika maisha ya ndoa. Lembalemba, lembalemba, necha mitano, gaya gaya, necha munani, kumetekela tunayusi to yumbe, yumbe, yumbe. Mimi naitwa Dr. Mevu Mwakalila, nifanya kazi wa kardinologia kwa hospital. Niko hapa kwa muda mrefu. Tumefanya naye kazi kwa ushirikiano mkubwa. Kama unakujua changamoto za madaktari, kwamba kuna wakati unakuwa na wakati mgumu sana wa kufanya kazi kama unavyojua, lakini tumefanya kazi kwa kushirikiana, kwa kuelekezana na kwa kusaidiana pia. Yeah. Kwa hiyo hilo kwa kweli namshukuru kama tumefanya kazi kwa ushirikiano mkubwa. Pia napenda nimpe pongezi mimi pamoja na wenzangu, madaktari wenzangu na wafanyakazi wote kwa ujumla. Tunampongeza sana Dr. Gikanka kwa kutimiza miaka 50 ya jubilei ya ndoa yake. Kama tunavyojua maisha ya ndoa ni maisha magumu, yanahitaji uvumilivu, kuna changamoto nyingi, lakini yeye ameweza kupitia katika changamoto zote na ameweza kufika miaka 50. Hiyo ni pongezi kubwa sana, lakini kitu cha msingi ni kumshukuru aliyempa ujasiri wa kuweza kuvumilia, yeye pamoja na mke wake. Manake naweza kusema hivi kwa nini nampongeza, kwa sababu hata na mimi pia nilipita katika maisha ya ndoa, lakini sikuweza, sikuwa na uvumilivu huo. Nilifika mahali mimi nilishindwa na nimetoka. Kwa hiyo ninapomuona yeye kakaangu amefika hapo, kwa kweli nasikia fahari yeye pamoja na mke wake, na nazidi kuwaombea kwamba Mungu awape ujasiri huo, waende wafike uzeeni kabisa wao wakongwe na vilembo waone, ili kesho kutwa hata wale watoto wa kwao, hata na sisi jamii tunaomwangalia tuweze kujifunza kitu kutoka kwake. Nampongeza sana kwa hilo. Emba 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 ni chamunani, gaya gaya ni chavitano, kumitikila tunayusito yumbe yumbe yumbe. Endi hando ni mungavale mumumba magalile, kafare nilihehe gayewe ni mungavale mumumba magalile, kafare nilihehe gayewe ni mungavale mumumba magalile. Imba limba imba limba ni chamunani, gaya gaya ni chavitani, kumitikila tunayusito yumbe yumbe yumbe. Kwa majina naitwa Bwana Martin Charles. Mimi ni mfanyakazi katika hospitali ya Kanyarugambwa iliyoko chini ya jimbo kuu Katoliki Dar es Salaam. Nipo hapa hospitali katika kitengo cha tehama kama mtu katika upande wa masuala ya IT. Tangu mwaka 2013 niliweza kukutana na mzee Yusto Gikanka. Huyu ni daktari katika hospitali hii, yani mwajiri wa mwenzangu. Tumekuwa tukishirikiana katika mambo mengi sana na watu ambaye wa tofauti sana. Anaweza akashiriki katika kila jambo, kwenye furaha, kwenye huzuni. Tumekuwa na nje ya taratibu zake za kidaktari, lakini amekuwa ni mtu ambaye akishiriki katika matukio tofauti tofauti. Kwao tumekuwa naye ni zaidi ya baba au babu tunatumwita wengine. Kwa jina naitwa Ruben Yusto Gikanka. Ni mtoto wa tano kuzaliwa kati ya watoto nane wa Dr. Yusto Ruben Gikanka. Mimi siku hii ya leo na furaha kubwa sana sana. Na furaha yangu ni kuona wazazi wangu wanatimiza miaka 50. Jambo kumshukuru Mungu. Unapoona wazazi wanatimiza miaka 50 ya ndoa wako pamoja, hata jambo jema na la maana kama hili. Wamepitia mambo mengi, wametuzaa,
wametusomesha, wametukuza, wametulea. Leo hii ninapoona miaka 50 ya ndoa bado wako pamoja na bado wako hai, nadhani ni jambo kubwa sana katika maisha yangu. Nina furaha kubwa sana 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 kwa siku, kwa kufikia siku kama ya leo, kwa hali kama hii. Nadhania hata wao wenyewe wanakuwa na furaha sana wakifikisha umri wa miaka 50 ya ndoa wako pamoja. Hata sisi watoto wao tunapata furaha na faraja kutoka ndani ya nafsi. Ninashukuru tarehe 25 mwezi wa 4 ndio tarehe yangu kuzaliwa, na ndio tarehe hiyo hiyo tarehe 25 mwezi wa 4 ndio ambayo wazazi wangu waliweza kufunga ndoa. Kila mwaka wanapoadhimisha birthday yao ya ndoa yao, mimi naadhimisha birthday yangu ya kuzaliwa. Na kwamba ni kitu tunachohusika wote pamoja. Sherehe yao ni sawa na sherehe yangu ni sawa na sherehe yao. Baada ya kustaafu, Mungu bado amenijalia nguvu. Najishughulisha hapa nyumbani kwangu, kulima bustani ambayo inakidhi mahitaji yangu ya mboga mboga kwa ajili ya familia yangu. Kwa kweli sihangaiki kwenda sokoni kutafuta mboga. Kuna mchicha, kuna figiri, kuna spinach. Wangu, wakati mimi nakuwa, kuna kipindi nilifikia stage na kuta sigara, ila mzee akawa hafahamu. Ila ya Mungu mengi, nikijificha, nikajificha, ila siku moja mzee akanigundua. Sikio natembea barabarani, natoka nyumbani, naelekea, natoka nyumbani, wilaya Kasulu, naelekea Kasulu mjini. Na sigara mkononi navuta. Yeye akatokea nyuma na gari la kazini kwenda driver wake. Ghafla kumbe yeye ameshaniona mimi niko mbele kwa nini jioni jioni kama saa moja. Yeye ameshaniona ule mwanga wa gari ulimulika mimi. Na baadaye akasimamisha gari na sigara mkononi. Na baadaye ananiambia baba nipande gari. Nilishindwa baba nifanyeje? Na nilijiuliza na nikagundua kuwa mzee ameniona leo navuta sigara. Ila kutokana na akili yangu ya haraka haraka, ile sigara nilizima nikaitupa. Na nilivyoitupa akalazimisha kukaa mbele ya gari, ila mimi kwa akili yangu niliyojiongeza sikuweza kukubali kukaa mbele, nikakaa kwa nyuma yao, nyuma ya gari. Ila nadhania ni akili ilikuwa inakuja tu ya kamanda, na ndio maana Mungu amejalia na mimi mpaka leo mimi ni kamanda. Nitumia akili ya kamanda zaidi. Ila kuanzia wakati huo nikajua kabisa mzee amegundua nimevuta sigara na mimi mtaji wa sigara. Ndio maana nikawa najificha ficha, ila baadaye siku moja akaniita akaniambia Ruben unafuta sigara. Ila mimi nikamwambia ndio mzee. Ila baadaye akaniambia sigara sio nzuri. Mimi naitwa Dotesto ni kaka. Leo niko katika ofisi yangu tayari kanali Rugambwa, ambapo nimekaa kwa muda sasa hivi miaka 7. Saba nilichoka hospitali ya Kabila Rugambwa, nimejifunza mengi sana, kwa sababu ni jamii ambayo ina watu tofauti. Lakini cha msingi au cha kufurahisha ni kwamba tumeishi nao kila idara ya hospitali hii. Tumefanya kazi kwa ushirikiano na kwa upendo, na hasa tukimtanguliza Mungu. Pamoja na hayo, nashukuru kwa sababu wagonjwa wetu wazidi kuwa kufurahia huduma zetu. Lakini pia nishukuru kwa umoja ambao umeonyesha juu yangu watumishi wenzangu kana Rugambwa, kuanzia utawala na idara zote. Nani ni support sana kunitia moyo kwenye sherehe yangu hii ya miaka 50 ya ndoa yangu. Naamini kwamba kwa sababu yenu sherehe itafana sana. Ni kuwakaribisha na wale ambao bado hawajashiriki, basi mwendelee kuwa na mimi. Nawatakia kazi njema. Tarehe 8 mwezi wa 8 2020, ninayo furaha kwamba tutakuwa tunaadhimisha sherehe yetu ya kutimiza miaka 50 ya ndoa yetu, mimi na mume wangu Yusto Jikanga. Sasa basi, nachukua nafasi hii kuwashukuru wafanya kazi wenzake na mume wangu ambao wako pale Kardinali Rugambwa. Nawashukuru sana kwa kujitabisha kwa ajili ya kufanikisha sherehe hii.
tena basi napenda kuwashukuru jamaa, marafiki, ndugu ambao nao wanajitabisha kwa ajili ya kufanikisha sherehe hii. Mungu awasaidie, Mungu awajalie tuweze kufika siku ile tukiwa salama. Maisha yao ya ndoa yamekuwa ya furaha na amani, na ndio maana wakawaza jambo la kumshukuru Mungu. Na si kumshukuru Mungu peke yao, wameshirikisha watu mbalimbali, jamii inayowazunguka, familia yao, marafiki na wote ambao wana mapenzi mema juu ya maisha yao. Kwa hivyo tumeliona ni jambo la pekee sana, na hii iwape hamasa wote walio katika maisha yao kwamba inawezekana. Inawezekana kabisa kuishi na wenzako kwa amani, kwa furaha, ili siku moja yule mwenye miaka miwili, mwenye miaka mitatu, mmoja wawe na matumaini kwamba kuna siku watafikisha miaka 50 wakiwa wenye furaha na amani katika maisha yao. Kwa hivyo Mr. Kikanka, Dr. Kikanka na Catherine, hongereni sana. Si wote wanaweza kufikia hatua hii wakiwa na furaha.